karibu katika taarifa zetu ambapo tunaanza na taarifa inayofungamana na mgomo wa walimu. Wapiganapo fahali bila shaka ziumiazo huwa ni nyasi. Ndio hali ambayo inawakumba wanafunzi kwa hivi sasa wa humu nchini, hasa watahiniwa ambao hawana budi ila kujisomea kivyao, huku walimu wakiendelea kushiriki kwenye mgomo. John Juma basi anatufungulia taarifa yetu akitueleza mengi zaidi kuhusiana na masaibu wanafunzi katika shule kadhaa za humu nchini. Sawa na shule nyinginezo za umma kote nchini, shule ya upili Tononoka mjini Mombasa imekosa walimu na kulazimu wanafunzi wa vidato vya kwanza, pili hadi tatu kusalia nyumbani. Waliopo ni wanafunzi wa kidato cha 4 wanaojiandaa kwa mtihani wao wa kitaifa. Hawachelei kuelezea masaibu ambayo mgomo umewaletea. Tunangojea mtihani, tumebakisha wiki 2, ni wakati muhimu sana kuwa na mwalimu. Na huwa walimu wanatusaidia sana na kutayarisha katika mtihani. Kwa hivyo tunang'ang'ana wenyewe. Kibarua kigumu ambacho kama mimi candidate ninapitia sasa hivi. Maswali ni mengi, mengine hatuelewi. Napata walimu tuumia sana kwa walimu wako, tutafuta mtu wa kuuliza hakuna. Karatasi mkononi mwangu ni somo la biolojia. Swali hapa linasema 10 young rats were placed in a cage. The amount of food available to the mice each day was kept constant. The results obtained were as shown in the table below. Kisha maswali yanajiri. With reference to the graph, account for the changes in rat population between 0 to 2 months. Maswali kama haya wanafunzi wanapokosa mwelekezi ambaye ni mwalimu wanajipata katika ugumu mzito, ndiposa hata wao wanakariri kwamba ipo haja kwa walimu kumaliza mgomo warejee darasani. Serikali malize mpango mgomo tena once and for all, and I would like to be the last candidate to experience such a situation like this. Wapo wanaojisomea kivyao huku wengine wakibuni makundi kufanya marudio na kushauriana. Tangu mgomo uanze hawajashiriki masomo ya sayansi yanayohitaji majaribio kwenye maabara, mfano kemia, biolojia na fizikia, hali inayowatia wasiwasi. What we are hoping is that God will help us where we are able, will do best, but in practical side we have a lot of worry. Japo wanafahamu fika ratiba ya mitihani ya KCSE, hawajui itasimamiwa na nani au hata kusahihishwa vipi endapo mgomo utadumu. Wakifahamu fika kuwa wenzao katika shule za kibinafsi wanafundishwa, wanasema ukosefu wa usawa wa sasa utadhihirika zaidi kwenye matokeo, ndiposa hawachelei kupendekeza usawazishaji. Kama ile grading system ile ya shule za upili za serikali, kama itashushwa kidogo, kama upate kama watu wengine shule za binafsi hizi, kama yao inaanza kama 70 huko, shule za upili za serikali yaanze kama 60-65 huko, sababu hatujasoma kama wakati kipindi kikubwa sana hatujasoma. Hofu ya wazazi ni kuwa huenda wanafunzi wakaandama mikondo potovu kwa kukosa miongozo ya walimu. John Juma, KTN Leo, Mombasa. Na mtazamaji, basi ikiwa tungalipo kwenye masala hayo ya mgomo, ni kwamba na huku watahiniwa wa KCPE na KCSE wakihangaika humu nchini, hapa jijini Nairobi serikali na walimu wameendeleza zogo lao mahakamani. Mahakama ya rufaa imetupilia mbali ombi la kubadilishwa kwa majaji wanaosikiliza rufaa ya tume ya huduma za walimu. Mwakili wa chama cha NATO walikuwa wameiomba kwamba majaji wapya wateuliwe ili waweze kusikiliza rufaa hiyo ili kuondoa mwingilio wa serikali. Aidha, baada ya jopo hilo kukataliwa mbali, NAT ama mmoja wa mawakili wa NATO wa chama hicho, Ahmed Nasir Abdullahi, alijiondoa na hivyo basi kutojihusisha katika kesi zote zinazohusiana na pande hizo. Nasir amedai kwamba majaji wanaoendesha kesi hiyo wanawalakini. Kesi hiyo itaendelea hapo kesho. We have not come to an agreement because the Attorney General says the condition president is that we must agree to set aside the orders, state orders of Justice Omandela. So responding, how do we say something that we are going to discuss how to implement? So these are the sort of issues. We have considered the application and the affidavit in support thereof. We have also considered the submissions by the respective councils in the matter and the authorities cited.
The application lays a serious allegations that touch not only on the competence of the President of the Court, but also on the impartiality of this court as constituted on the 22nd of September 2015. In an application for recusal, perception and suspicion are relevant issues to be considered. Judicial decisions indicate that there is need for a reasonable basis and foundation for having suspicion or holding a particular perception. Kwingineko ni kwamba mahujaji 6 kutoka humu nchini wamethibitishwa kufariki wakati wa ibada ya haji, huku wengine 9 wakiwa hawajulikani walipo. Wakitoa takwimu hizi, Baraza Kuu la Waislamu humu nchini SUPKEM limeongeza kuwa litatoa ripoti yake kuhusiana na vifo vya mahujaji wa humu nchini huko Saudi Arabia punde tu wasimamizi wake wa haji watakaporejea humu nchini. Aidha, mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Abdul Ghafur El-Busaidi pia amesema kwamba wataitisha fidia kutoka kwa mamlaka husika ya taifa la Saudi Arabia kwa waathiriwa wa mkasa wa mahujaji waliofariki. Alimanzu na taarifa hiyo kwa kina. Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM limekutana na wanahabari kuzungumzia maafa yaliyotokea nchini Saudi Arabia wakati mahujaji walipokuwa wakitekeleza ibada ya Hajj. Zaidi ya mahujaji 700 walipoteza maisha yao baada ya kukanyagana katika eneo la Jamarata huko Mina walipokuwa wakitekeleza ibada ya Hajj. Baraza hilo lilithibitisha vifo na hata baadhi ya Wakenya ambao kufikia sasa hawajapatikana na kusema kuwa wataandaa ripoti kamili. Tunangoja hawa waje watupe ripoti kamili ya nini lilitendeka kwa mujibu wao walivyoona, na sisi tutasoma ripoti zao, tuangalie kosa liko wapi, upungufu ulikuwa wapi, jambo gani lifanyike, jambo gani litakana kufanyika, kisha itakuwa ni wajibu wetu sisi kueleza wale wanaoendesha haji ule. Baraza hilo limesema kwamba watashinikiza kulipwa fidia kwa waathiriwa wa mkasa huo. Maajenti wanapitia hapa. Baraza Kuu haitumi mtu Saudia, haipeleki mahujaji Saudia. Shati watu wafahamu hivi. Kwa Baraza Kuu inadili na Wizara ya Haji kule Saudia, inakubaliana, inapatiwa idadi kama hiyo alivyosema mzee 6,000 kwa mfano. Sisi tunaiomba serikali ya Saudia vile vile iwa compensate, iwape ridhaa wale waliokufa kwa huu mkasa wa kupandana wa stampede, waliokufa na waliopata majeraha. Wale waliofariki wamezikwa nchini Saudi Arabia na mamlaka ya Wasuudi, huku familia zao zilizoko humu nchini wakiwa wamejulishwa kuhusu vifo hivyo pamoja na kuzikwa kwao. Kulingana na dini ya Kiislamu, waumini wanaofariki wakiwa kwenye ibada hiyo huzikwa nchini humo kwa usimamizi wa mamlaka ya Saudia. Idadi ya mahujaji imekuwa ikipanda kuanzia mahujaji 3,000 miaka ya nyuma hadi mahujaji 6,000 katika kipindi hiki. Wakati Baraza Kuu la Waislamu nchini likisubiriwa kutoa ripoti yake, viongozi wake wakuu wamewataka jamii ya Waislamu kuwa na subira hadi ripoti hiyo itakapotolewa ili kuweza kupata idadi halisi ya waliofariki na hata wale ambao waliweza kujeruhiwa. Alimanzu, KTN Leo, Nairobi. Mtazamaji, tukielekea nchini Tanzania ni kwamba raia wanaoishi na ulemavu wa ngozi almaarufu kama albino wamekuwa na wasiwasi tele, hasa kuhusiana na usalama wao, hasa wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Hii ni kufuatia kuindwa na Watanzania wenzao kwa minajili ya kupelekwa kwa viungo vyao kwa waganga wa kiasili. Mhariri wetu masuala ya kisiasa Ben Kitili yupo katika jiji la Dar es Salaam huko Tanzania na anatuarifu mengi kuhusiana na swala hilo ambalo limewashangaza wengi. Tanzania imegubikwa na homa ya uchaguzi wa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu, na huku wanasiasa wakipigana makumbo katika kinyang'anyiro cha urais pamoja na nafasi za ubunge, homa na hofu imetanda katika jamii ya Watanzania wenye ulemavu wa ngozi au albinism. Uwindaji wa watu wenye ulemavu wa ngozi au zeruzeru umekisiwa kuwa na chanzo chake hapa Tanzania, ambapo ushirikina na uganga umesababisha vifo vya watu wengi.
Viungo vya zeruzeru vimeaminika kuwa na nguvu za kiganga, upotovu ambao umekita mizizi hapa nchini Tanzania na hata kusambaa hadi nchi jirani za Kenya, Zambia na Malawi. Mariamu Stafford ni mwanamke aliyezaliwa na albinism na anatokea mkoa wa Kagera karibu na ziwa Victoria. Mariamu alishambuliwa mwaka 2008 na kwa bahati mbaya akapoteza mikono yake miwili. Nilipomuona nikamjua, lakini sikuongea chochote. Hapo nikaanza kupiga makelele. Yule mtu akainama akazima kile kibatari. Alipozima kile kibatari, yeye ndo akaanza kunikata. Cha kusikitisha ni kuwa Mariamu aliyekuwa na umri wa miaka 25 kwa wakati ule alimfahamu aliyemtendea unyama huo. Wengine wanammulikia na tochi, huku yeye ananikata. Akakata mkono wa kwanza, wa kulia, akaukata, akautoa, akamtupia mwenzake. Sasa wakati ameutoa mkono wa kulia, anataka na wa kushoto. Ni tukio ambalo limebadilisha maisha Mariamu kabisa, kwani imembidi ajifunze upya kufanya mambo ya kawaida, kwani hawezi kufanya lolote linalohitaji mikono. Aliyemkata viungo vyake alikamatwa, lakini ufisadi kwenye kesi kotini ulifanya kesi yake kusambaratika na yuko huru. Kwa hiyo watu wale walikuja wakaongea tofauti, maelezo tofauti. Kesi ikawa haina nguvu. Under the same sun, UTSS ni shirika lisilo la serikali ambalo linatetea haki za watu zeruzeru nchini Tanzania. Shirika hilo limeelekezea kidole cha lawama uongozi wa kisiasa kwa kutosaidia kutetea zeruzeru nchini Tanzania. It's a laugh. For me, it's blah blah blah. The same political rhetorics cannot followed with any implementation. Juhudi za Waziri Mkuu Mizengo Pinda kuondoa leseni za waganga wote wa kienyeji zilipigwa vita na wanasiasa. Hata kwenye kutembea, nikiwa natembea barabarani, nakuwa na hofu sana, kwa sababu ninajua wapo wanasiasa wanaotumia viungo vyetu kutafuta madaraka, na hii imekuwa ikitokea sana kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini Mariamu ambaye ni mcheshi na mtoto mmoja mvulana asiyekuwa na albinism anasema amewasamehe waliomtendea uovu ule. Ni kilio cha jamii na cha taifa zima kwamba serikali iwe mstari wa mbele kutetea haki za zeruzeru pamoja na kuelimisha jamii. Ben Kitili, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania. Na taarifa hiyo basi ya ndugu zetu wanaoishi na ulemavu wa ngozi maarufu kama albinism ndio inatufikisha katika sehemu ya mapumziko. Kwa sasa basi nachukua mapumziko, nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo, lakini kabla yote hayo tupate mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili, ndipo sasa tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno rishai. Kurishai ni kuwa majimaji. Mfano katika sentensi, je, ni kitu gani ambacho kinaweza kurishai kwa urahisi? Na basi barabara kabisa, karibu tena kwenye taarifa zetu za KTN Leo. Bunge la Taifa limerejelea vikao vyake baada ya likizo ya mwezi mmoja, na mojawapo ya mambo ambayo yanatazamiwa kuzua kivumbi bungeni ni hoja ya kutokuwa na imani na Rais Uhuru Kenyatta, hasa baada ya mgomo wa walimu kuingia wiki yake ya 5. Hoja nyingine ni ule mswada wa kupunguza makadirio ya bajeti ili kuwalipa walimu. Francis Mtalaki alifanya mahojiano ya kipekee na John Mbadi aliyewasilisha pendekezo hilo. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Bunge likiwa limerejelea vikao vyake hii leo, swala la mgomo wa walimu ndilo wengi wanalitazama wapo watalipa suluhu ya kudumu. Mojawapo mapendekezo ni kutoka kwa mbunge wa Suba John Mbadi ambaye anapendekeza kupunguza baadhi ya makadirio ya bajeti. Kwenye mswada huu Mbadi analenga kupata jumla ya shilingi bilioni 2 kati ya 4 kutoka kwa Wizara ya Fedha na zilizotengewa mpango wa usawazishaji mishahara na wafanyikazi wa umma. Shilingi bilioni 4 kati ya 25 zilizotengewa mpango kutoa huduma ya vijana kwa taifa NYS. Hii ni kutokana na kuwa NYS ilipokea ongezeko la shilingi bilioni 8 kutoka kiwango cha awali cha shilingi bilioni 17. I am saying that the government should scale down the operation under that ministry and take 4 billion to make available for paying of teachers. Kila wizara inalengwa kwa kupunguza 2% ya makadirio yaliyotengewa katika bajeti ya mwaka huu. Hapa Mbadi anatazamiwa kukusanya shilingi bilioni 11. There are little austerity measures. Actually, if you look at 2%,
is not so much, so to speak, in terms of cutting down on our traveling expenses, austerity as a country, and many other recurrent votes that can easily be cut. If you can look at security and NSIS, there's a huge budget when we don't need. Zaidi ya hayo, mswada huu unalenga kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 13 kutoka kwa miradi ya maendeleo. Taking the figures as supplied from the Controller of Budgets Office, I realized that by the end of August, when we should have absorbed at least 16% of the development budget, we have only absorbed 3% of the budget. And looking at education strictly not as the buck stops with the budget committee. Mbadi ni mwenye mtazamo kuwa serikali imejitosa kwa miradi mingi ya maendeleo ambayo inanyonya Wakenya kwa kiasi kikubwa, na isitoshe makadirio ya kuwalipa mishahara wafanyikazi wa umma tayari ni changamoto. Japo wana matumaini kuwa mswada huu utafua dafu, kiwewe chake ni kimoja tu. A lot of times I see members opposing a motion just because it has come from one side of the coalition, and more so the Jubilee side. Ni hesabu ambazo kulingana na muungano wa kodi zitawalipa walimu sio mwaka huu pekee bali hata mwaka ujao. Alhamisi wanakodi wanatazamiwa kuandaa kikao ambapo mswada huu utajadiliwa kwa kina. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika majengo ya bunge. Naam, kwa sasa mtazamaji, tuangazie jinsi soko la hisa na ubadilishanaji wa fedha za kigeni zilivyotekeleza hii leo. Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande ya wanawake Kenya Lionesses bado wangali na matumaini ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Lionesses walibanduliwa na Afrika Kusini kwenye fainali ya mechi za kufuzu kwa Olimpiki juma lililopita. Timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande wa wanawake Kenya Lionesses waliwasili nchini wakiwa wamejawa na furaha tele kufuatia matokeo yao juma lililopita wakati wa mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ambayo ilikamilika jijini Johannesburg, Afrika Kusini. We still have a chance to make it to the Olympics, so we still have the psyche. We're waiting, we rest a bit, then continue with the training for the repage and hope all goes well. Licha kukosa kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki baada ya kupoteza mechi yake ya finali dhidi ya Afrika Kusini, nafasi ya kufuzu bado ingalipo. Lesson that we learned is our structure. We need to sharpen our structure. We need to sharpen our attack, and moving forward, that will be a main component of our training and of our preparation for the next tournament. Timu hii ambayo iliandikisha ushindi katika mechi zote kwenye kundi ba, hata hivyo inalalamikia kukosa kushughulikiwa ipasavyo. If we had better these girls being taken care of well, then we will perform at our best. Clearly we want more, but unfortunately we don't have. But we work with what we have and we push to the limits that we can. Licha ya kukosa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki wakati wa mashindano ya kufuzu kwa bara Afrika ambayo yalifanyika nchini Afrika Kusini juma lililopita, timu ya Kenya taifa ya wachezaji 7 kila upande wa wanawake the Kenya Lionesses bado ina matumaini ya kuelekea jijini Rio mwaka ujao. Lien Washira, KTN Michezo.
Na kwingineko ni kwamba zaidi ya wanariadha 1200 wanatarajiwa kushiriki katika makala ya 9 mashindano ya Eldoret Half Marathon chini ya udhamini wa Family Bank. Shilingi milioni 1.6 zitashindaniwa huku mbio hizi zikiendelea kuwakuza wanariadha wa kitaifa. Wakati huu mwenyekiti wa shirikisho la riadha humu nchini Isaiah Kiplagat ameendelea kuwaonya waandalizi wa mashindano ya riadha ya humu nchini kufuata sheria zifazo. Because our marathons are becoming too many in this country. Everybody is running one in the forest, in the bush. You know, like there was one in, is it Larry? Where people just got lost. They did not know even what they were doing. I think these are the kind of things that we need really to control. If we really to have a classified races that can be said our athletes are running and earning money. Na kutamatisha ni kwamba tuelekee kule katika taifa la Australia ambapo naona kuna mkanganyiko hapa katika kipakatalishi changu hiki, lakini hata hivyo basi sina la ziada isipokuwa kwa sasa natamatisha taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na kukumbusha tukutane katika awamu ya pili ya KTN News ambapo tutakuwa tukijadili mengi kuhusiana na mgomo wa walimu, ambapo nitakuwa nikijadiliana naye Amboko Milemba ambao ni mmoja wa maafisa wa KUPPET. Tutaka kujua hatima basi ya mgomo huu ambao unaendelea hivi sasa nchini itakamilika lini. Mimi ni Ahmed Darwesh, basi nikutakia utazamaji mwema. Tieno is my name, but Alexander Conspicuous are also my name. Mimi